مدرسة متكاملة، لمدرسة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله ومن والاه، أما بعد. Hakika leo ni furaha kubwa. Furaha kama hii hatuwezi kuielezea, walakin ukiangalia katika uso wa kila mmoja katika sisi, eneo bashasha, eneo furaha. Na kwa nini asiwe na furaha na tukio hili kubwa ambalo kwamba leo tumelifanya? Ni tukio la kitarehe. Leo vijana wa wanachuoni wawili, walezi wawili, mashekhe wawili, leo wakutana wa kitu kimoja. Na tangu mwanzo kama alivyosema Sheikh Samiri, ni kitu kimoja. Leo ni furaha kubwa, na ukisoma katika tarehe utaona Saidina Abu Talib alipokwenda kumposea Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la kwanza alitanguliza kizazi cha Mtumi. Kwa huyu mtu anaokuja kwenu si mtu wa kawaida, ni mtu alotoka kwenye kizazi kikubwa. Sema alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahim wa zar'i Ismail wa dhi'i ma'addi wa unsuri mudhar. Tulipotoka sisi tumekuja kwenu kutaka, tumekuja na sisi ni watu tumetoka kwenye kizazi kikubwa. Na leo tumwambia Sheikh Yusuf alipokwenda kwa Sheikh Samiri kutaka, na nafikiri pia aweza kumwambia namna hiyo. Na kisha walomjibisha wa Sayyidatina Khadija, na wao hawakukubali, wakasema na huyu wetu pia si wa kawaida mliokuja kumchukua. Na nafikiri Sheikh Samiri naye pia akamwambia. Sasa nuru kama hizi mbili za kusanyikana, twataraji kati yao kutatoka nani atakaozaliwa? Na bila shaka twataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatoi wingi wa kheri. Atakayezaliwa akenda babu huyu yuko na kitabu, akirudi kwa babu huyu yuko na kitabu, na yeye atakuwa ibnul, bila shaka atatoka hapo tu. Na haswa mjukuu kwa babu huathirika sana. Kwa hivyo tumwambia bwana harusi, umepata pahali pazuri, pashike vizuri. Ulompata ujue ni wako, Mwenyezi Mungu ndo alokuchagulia. Mpe mahaba yako yote ulonayo, wala usione aibu. Hata ukiweza kumshinda Majnunu Leila, mshinde. Mpe mahaba yako yote ulokuwa na. Katika jumla ya mahaba umuombe Majnunu Leila. Hatutaki kumwelezea katika kasida yake, katika kumsifu Leila na kutaja ile mahaba yake kwa Leila, akaambia fa ya rabbi idh sayyarta Leila hiya almuna fazinni bi'ainaiha kama zinta halia wa illa fabaghidha ilayya wa ahlaha fa inni bi Leila qad laqitu dawahiya ala mithli Leila yaqtulu almar'u nafsahu wa in kuntu min Leila ala al-ya'si tawiya khalilayya in dhannu bi Leila faqarriba liyan-na'sha wal akfana wastaghfira liya fa in mittu
min da'i sababati abligha shabihata dhawi shamsi minni salamia. Nafikiri hutaki kutafsiriwa. Usishindwe na Leila, kwa ajili hoyo ulompata yuwashinda Leila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki ndoa kama hii, aijaalie ya kheri. Na mimi nahusia tu kwake na wengine, katika ndoa furaha ni nyingi. Katika ndoa, asili ya ndoa ni furaha, walakini saa nyingine inaweza ikatokea kitu ukakiona kama kuna huzuni ndani yake na shida. Pengine furaha ulionazo kwa siku zote, kwa jambo moja tu ukaiona ile ndoa haina maana. Ukenda kwa mtu ukimshtakia, ukimwambia mimi naona hili kwenye ndoa, akamwambia bwana siku hizi hakuoleki, lakini yeye yuko na mke. Kwa hivyo ndoa ni yako, kae na mke wako kwa uzuri. Usikubali sheitani aingie katika ndoa. Hadithi ya Imamu Muslim asema, inna iblisa yadha'u arshahu ala alma'i fayab'athu sarayahu faaqrabuhum faadnahum minhu manzilan a'dhamuhum fitna. Iblisi ana kiti chake ameweka kwenye maji, yuwatuma jamaa zake, na yule ambaye kwamba ampenda zaidi Iblisi, yuko karibu zaidi na Iblisi, ni yule mwenye fitna kubwa. Hadithi ndefu. Wale wanaotumwa na Idrisi huwatuma watu, endeni, huyu wamliletea ripoti, ambe wewe hujafanya kazi, mimi ana faaltu kadha, la ma sana'ta shay'an, hujafanya kitu. Huja mwingine, wewe hujafanya chochote, wewe huja mmoja. Sasa akija akaambia, ya Iblisu, ewe Iblisi, mimi nimemuacha yule nilokwenda kwake, yeye na mke wake sasa hawasikizani. Nimemuacha yeye na mke wake hivi sasa hawasikizani. Iblisi ambaye ndo nakutaka wewe, njoo udnu minni, wewe umefanya kazi kubwa. Kwa hivyo usikubali Iblisi aingie kwenye ndoa kwa jambo dogo. Angalia lile ambalo kwamba ni kubwa, wewe uko nalo, madogo madogo yapuzie. Laisa alghabiyyu bisayidin fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi mutaghabi. Yale madogo madogo usiyatie kwenye akili, Ibilisi asije kukufanyia. Na katika njia moja ya kumfukuza Ibilisi, na malizia afwan, katika njia moja ya kumfukuza Ibilisi katika ndoa yenu na nyumbani kwenu, mambo mawili. La kwanza, ukiingia nyumbani mpige mke wako salamu. Mtume amemuhusia Saidina Anas, akamwambia, idha dakhalta ala ahlika fasallim yakun barakatan alayka wa ala ahlika. Ukenda kwa ahli yako, ukiingia kwanza mpige salamu. Tujiulize sisi hapa tulokuweko, lini mwisho umemwambia mke wako asalamu alaykum? Nafikiri mshajijibuisha. Lini wewe umemwambia mke wako assalamu alaykum? Pengine hamuna hata uwezo kwenda safari mwezi, ukiingia hata habari huna. Kwa hivyo kwanza mpigie salamu. La pili, usikose kusoma suratul Baqara kwenye nyumba yako. Inna shaitana yanfiru minal baiti alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara. Shaitani hukimbia katika nyumba ambayo kwamba husomwa suratul, na shaitani uko sana katika kuharibu masala ya ndoa. Sasa jaribu kumfukuza shaitani kwa salamu nyingi, kwa suratul Baqara, na usikose kila siku kumwambia mke wako na kupenda. Wassalamu alaikum wal afwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana habibi. Naam, sasa ni mzee wetu
يا جميع شميا كنز العدي على كنز العدي افتح لنا يا إلهي كل باب اسلك بنا نهج منه بتاريخ أجنادنا نعمها ذيك النساء